Mimi nakuja na mpango kupata pesa sahihi. Sijui utaelewa. Niambie manake mimi pia sikizi sina pesa ninakorogika na maisha kweli. Kuna jirani yetu hapa nasikia anapenda ganza pesa huyo. Sasa nasikia yeye sijui wapi, sijui hapa, sijui huko. Unaona? Sasa akija hivi mimi nitajifanya bubu, lakini mission ni yangu. Sitaki wewe uue. Ukiwa hapo utauliwa. Sawa. Kwa nini sasa? Mimi sasa sikuuliwa, unajua mimi kamanda. Hii mission ni yangu, sawa? Hii mission ni yangu, mimi nilikaa nikaipanga hii mission. Sawa, sawa. Sawa. Ngoja tu mngoje hapa atapita sasa hivi. Maskuelei bwana, mimi watu wenyewe tutoka huko tutoka mbali stress zetu, lakini unaje tuongeza vitu hapa vile. Sema bwana shida yako. Njaa na huyo dogo lako eh? Njaa. Mzee anafanya kazi sokoni kule, nikuja kwa mbaomba hapa, lakini acha nionee huruma tu. Sasa nini na kununua nyama hii au nikanunulie familia watu wa kuombaomba washafika hapa. Naibiwa jamaa, juzi na kiti nasema nini kwa madhamu. Pesa za mkopo. Simulate, mwambie oi, saideni nipigie. Budangu sasa. Kama kweli msiko, ngaombe cheki mbongo leo, waje msiko. Fresh. Shida zako alafu. Mimi nafika pale mtaani nikashikwa, mimi nikashukuliwa kila kitu jamaa, mtasaidiaje jamaa? Naona nyinyi ndo msemaji wa mtaa. Kwa nini wanashukulia mjana mtaani hapa? Wanafanyaje mjana mtaani? Kuza stress. Ndio kitu cha marango yangu kuvuta hii jamaa. Sikia nini kombi nkuni. Kitu mara kwanza hivi jamaa, mtasamee. Alafu hapa mna mtambo ana. Na uona? Mtoto tu. Dogo lakini nimemkulisha kiulaini hata sijatumia. Kamona tu mdomo lakini ingekuwa ni baba kama ni ningepita naye kata ujinga kini ngoma iko do Fatma mbona unachanganyikia Yusra Yusra vipi Yusra kumbuka leo ambayo tulewa tukufanyia Yusra hebu acha utoto anumiza Yusra oi dogo ndo mara yako kwanza Amina na maji Amina mbona unafanya hivi Amina Ukampa Salma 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 ni baro yangu Salma Salma umiza roho yangu kwa hivyo nikupenda Salma ujaitumia kitu Salma punguza sasa nyang'anya mbona mboto pesa oh dogo jaitumia sasa tulia wewe hata mwanzo endaleta shida wewe nakuachia hapa oh msee sasa mbona wafanya mimi na masela zangu tukosana msee nitakufanyia nini oh cheki basi yes oh jamaa mbona waniaje jamaa wa Amina Amina bora sisi Zumbua ya toka kule stress zangu kule aje hapa pia wanao wanashukulia bonzo kwenda afua acho achimbe kwenda jipe shughuli yeye niko ofisini hapa sasa hivi kuja mpisa ni benzi kesho like comment share and subscribe to the Kisauni 2020 comedy for great content and comedy